Naam, karibu mtazamaji katika runinga yetu hii. Sasa imefika wakati wa kupata habari. Maana inaona imegonga saa 10:30 hapa. Tunaanza moja kwa moja na orodha ya chavu. Orodha hii ya chavu aliyeongoza nambari mosi hapa bwana Joseph almaarufu Mike. Anawatiliwa karibu hapa na mama Aisha Juma. Alafu kuna kijana wa Ganze anaitwa Tungule, anachukua nafasi ya tatu. Anafuatwa unyonyo hapa na jamaa mmoja anaitwa Kalama Wevu, ukipenda Eliud Kalama wa Kilifi North. Hapa chini yake kuna mjumbe wa Kaloleni bwana Paul Katana almaarufu